Hapa tunajenga nyumba 244 gorofa 9 hapa Ogembo katika kiwanja hii. Hapa tunahitaji vijana 400 ambao watatusaidia kufanya kazi hiyo hapa Ogembo. Vijana wa hapa Ogembo muko? Vijana muko? Mbona mnakaa kama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ama namna gani? Tulikubaliana kazi ni kazi, sivyo? Hapa tutahitaji vijana wenye taaluma mbalimbali. Tunahitaji architect hapa. Tunahitaji mason hapa. Carpenter. Tunahitaji electrician. Hata mtu ya mkono tunahitaji. Yule transporter tunahitaji. Mtu ya simiti tunahitaji. Mtu ya kupanga mawe tunahitaji. Mtu ya kulipa watu pesa accountant tunahitaji. Muko hama muko?